Kiss me. So we are with this girl here. Ila naenda wapi? Utangu fall. Utakula tu baadaye kama na hivi. Sahi, kwa hiyo mwache akule. Mbona utatoa mwache na mimi tu. Mama, nimesikia tu sana kusema achana na mimi. Mtu hapo kuna kwamba dangerous. Sijui kwa nini akuingia hapa ndani ndio apige. Siko mtole basi. Mtaanza kana iPhone. So you are just waiting here. Where are you going? Kutoa hii haki kuna joto. Ndio kina Sandra. Tunaona itakuja haraka. Wewe uko 19? Back in 19. Nairobi Kisii, tafadhali tuabiri KDA045C. Nairobi Kisii, 818, tuabiri KDA045C. Naenda wapi? Naenda kwa nywele alafu niko off for 1 week yako juu yako sasa sitakuwa na wewe nda kwa miss alimeni imeanza kukula mapema toka kabla muanze kutabu sitaisha chika chika na wapia sweet anakula. So mesha hitwa? Sini 19. 19 ba? Kacha kushukle. Nakuwa sote. Sasa minda baki na mtoto mdani.
Utaenda api? Nenda kushukwa nywele. Dada nipe. Mabai, utaharibika tu meno tu wewe. Si ukule kwa gari sasa hiyo. Wezi kula switi mara mbili zimefuatana. Bye. Bye, Ella, ambia salanti bye tuende sasa. Mimi, ni amisho. Ni wani kabla ningi magari. Haka wefurai. Miss you. Be a good girl. I'm free like a bat. I'm going to make my hair in the salon. Kwa siku moja, kwa fikiri na wako kila siku. Lakini, hiyo, nini? Hii msimu zina kuanga ya jua.